Ile ambayo tunafanya leo ni kuangazia yale projects zote, miradi zote za serikali, zile ambavyo zinafanywa, zinatekelezwa na national government. Tunafuatilia mahali zimefika, kama zinaendelea vizuri, kama ziko katika ile ratiba ambayo ilikuwa imepangiwa. Na leo hii tumeangazia miradi moja, ni economic stimulus project markets. Moja iko Mwatate, Mwatunge area, na hii ambayo tuko hapa sasa ni soko ya Maungu, economic stimulus project program pia. Na hapo Voi town tumepitia affordable housing project. When it is complete, it's a ground plot one, which is a typical design all the country, and it includes many other to make the life of a trader and a jua kali person more comfortable as they do their trade. One, we note that there's a provision for a borehole here. There is a provision for a social hall inside the same market. There's a provision for a cache for lactating mothers, like sort of a daycare into it. There is also an ICT hub in the same market, and many other facilities are included in that market. So at today, we are happy that this project, it's almost now doing the first floor casting, and the contractor is on site, and we hope it will soon be delivered. Kwangu mimi nashukuru serikali kuu, na najua wakina mama, vijana, walemavu wataweza kufaidi kupitia soko hili, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yatafanyika mali hapo. Na langu ni kuzidi kuomba, mengi yametajwa, lakini nitaomba pia, kwa sababu hili soko limegharimu pesa mingi, na tukiangalia barabara yangu kuanzia kwa lami pale chini kwenda hivi juu inakaa haikai vizuri. So ningeomba serikali iweze kutuwekea cabros kama kilomita moja kwenda juu, na naamini ya kwamba hili soko litakapoisha, Marungu pia itakuwa imepanuka.